baratrega tukoba kyaulo ngwa kana linga tari gotio nao tengo tio kor mario batale vamos a pingo kama na tore Kamba imekatika, wanafuta sanduku kamba imekatika. Kona kitoko ndatutegera. Ahí no se va a caer otro suyo. Hao wa white ni vijana wa kijiji wenye wamechimbwa hiyo kaburi. Akule mpaka. Ya mwili tapelekwa Nyamachi. Hola, chore, caiga, bueno. Funny story, lakini nimeelezea mpaka hata sauti imeenda kabisa. Huyu ni jamaa alipata accident akakufa, familia ilikuwa na pesa ya kumfanyia postmortem. Wakaenda koti wakapewa ruhusa ya kumzika bila kufanyiwa postmortem, lakini hapo jana wakaweza kupokea barua inasema kwamba lazima afanyiwe postmortem. So ikabidi wafukue mwili kisheria, ama familia haikuwa na any option other than kufukua mwili. So wanafukua mwili upelekwe Nyamazi ukafanywe postmortem. Nimeelezea mpaka nasikia nimeishia nguvu. Alafu watu 97, hebu like the video jamani. Mbona mnakuanga wachoyo hivyo? You can't appreciate by liking. Like the video please. Tuko 22 likes na tuko 97. Like the video please.